Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Ruto. Breaking news, Kenya. Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Ruto siku ya jana aliweza kumpokea rais wa nchi ya maarufu ya Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni aliweza kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta naye Chief Prime Cabinet Secretary Bwana Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi waliweza kuchukua muda kidogo mchache pale na kuweza kuwa na an urgent meeting ambapo waliweza kuzungumza kuhusu the relations between Kenya and Uganda. Baadaye Bwana Musalia Mudavadi aliweza kuandamana moja kwa moja naye Bwana Yoweri Kaguta Museveni hadi ikuluni ambapo Yoweri Kaguta Museveni aliweza kuwa na mkutano wa dharura naye Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ambapo ameweza kusema kwamba watahakikisha kuwa trade and bilateral ties are highly anticipated for, huku wakisema kwamba wanaazimia kuwa wakati mmoja Kenya na Uganda zitakuwa zinafanya kazi kwa pamoja na export and importation procedures will be implemented ambapo utaweza kupokea habari hizi kwa kina. Subscribe, turn on notification bell, Kenya Online News Channel number 1.